Madhabahu sio mahali pa kuongea kuhusu shida, matatizo. Madhabahu ni mahali pa kubariki watu. Semeni amen. Na ndio maana most of the time tukipata shida, hatukuji hapa kuhubiri shida, tunakuja kubariki watu. Najua kuna watu wanaona kwa social media, kwa TV, na picha ambazo zinasumbua sana katika mitandao na katika TV. Nadhani ya kwamba we are number one trending, wala tunatrend sana sana sana. Watu wakihusisha kanisa letu na kusema sister yangu aliuawa. And ni ukweli, my sister alidungwa visu kama tatu hivi. Kuna mtu alimuua akamdunga visu kama tatu. My only sister ambaye ameishi Amerika miaka yake yote, amekuwa university hapa, lakini baadaye aliuawa on Thursday asubuhi mapema. A very pretty girl, msichana mzuri, amebarikiwa, aliuawa. Sitaki kuongelea hiyo, lakini ni vizuri niongee kwa sababu najua washirika wangu wako disturbed kidogo, wanashindwa kwa sababu watu wa mitandao wanaongea vibaya sana. Ni ukweli, sister yangu alipata mwanaume, na yule mwanaume akamdate katika mitandao, na wakati alimdate katika mitandao wakapendania huko kwa Facebook. Wakati walipendana, yule mwanaume akamwalika, akamwambia kuja tukule na tukunywe. Sasa na mwanaume akamwambia yeye ni tajiri sana, na wasichana wasikizi wanapenda matajiri. Semeni amen. Sasa alipoona ni tajiri, basi sister yangu ni wale wasichana ambaye ni socialites, wale ambaye Instagram peke yake anafuatwa na watu zaidi ya milioni 3. Anafuatwa na watu wengi kuliko. Sasa kwa hivyo yule mwanaume akamuita, wakaenda kwa klabu fulani, ba wakakula nyama, wakakunywa pombe. Walipomaliza kula nyama na kunywa pombe, yule mwanaume akamwambia, basi ningetaka tuwe urafiki. Wakakubaliana na wakakomboa nyumba ya kwenda kulala. Kati walikomboa nyumba ya kwenda kulala, wakaenda, sister yangu akaenda akamwambia, mimi siwezi lala na wewe kabla hatujapimwa virusi vya ukimwi. Wakanunua zile mashini za kujipima, na walikuwa na pombe na nini, wakaenda kwa rumu ya kulala. Na wakati walienda katika rumu ya kulala, kumbe yule mwanaume ni serial killer, ni wale wauaji. Na sister yangu hakujua wale ni wauaji. Yeye aliona mtu anampenda. Na sioni makosa ya sister yangu, kwa sababu yeye ni msichana hajaolewa, alikuwa anatafuta mtu wa kumdate. Semeni amen. Na ni normal, kila mtu anatafuta mtu wa kumdate. Sasa yeye aliona mtu amependa, mtu amempenda, na ni mtu ambaye angependa, akaamua kumove na yeye bila kujua yule ni muuaji na sio yeye wa kwanza. Kwa hivyo wakati walikomboa zile nyumba zinaitwa B&B. B&B ni zile nyumba zinakuwaga na TV, ziko na gas cooker, ziko na kila kitu mnakaa huko. Sister yangu hakujua, akaingia kwa hiyo nyumba. Ilipofika saa 8 ya usiku, akajaribu kunipigia sister yangu simu, lakini sikuchukua simu yangu. Sikuchukua. Kwa hivyo saa 9 akaanza kuthreateniwa na ule mwanaume. Yule mwanaume akamuitisha 1500. Sasa sister yangu akawa anatoa pesa kwa benki yake, lakini nadhani sister yangu akawa resistance, wakaanza kupigana pale ndani. Wakati walianza kupigana, yule mwanaume akachomoa kisu na akamdunga kisu ya shingo na ya mguu. Akamwambia, nipigia watu wenyu watume pesa. Sasa ikawa amemhijack. Tupigia watu wenyu watume pesa, we mwenyewe toa pesa zote ziko katika simu, toa pesa zote ziko bank. Sasa sister yangu na yeye anakuweka kichwa ngumu, wakaanza kubishana na kupigana. Sasa katika kupigana, akamdunga kisu ya mguu na akamdunga kisu ya shingo. Alafu akatoka, akawa ameanza kubreed. Mwanaume akatoka na akafunga na kufuri, akaigiza mkono, akafunga na kufuri. Sasa sister yangu akang'ang'ana kutoka na hana funguo, huyu ameenda na funguo. Sasa alikufia hapo kwa mlango akijaribu kung'ang'ana kutoka aende hospitali ashonwe mguu na atengenezwe shingo yake. Sasa alikufia hapo kwa mlango. Semeni amen. It is a sad story. Very sad. Very sad. Na
ni vibaya sana wakati unaona watu wa mitandao wanaongea vile wanaongea. That is okay, I understand them, mimi sina shida. Sasa sister yangu akadungwa na akakufa on the spot. Wakati alikufa on the spot, akukua na jambo lingine ila kumzika. Na mimi nikaambia familia tumzike haraka, kwa sababu mimi sitaki hawa watu wa media wanisumbue. Kwa sababu wanasema Kanyari, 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 sister ya Kanyari. Sasa nikaona watanisumbua. So nikaambia sister, nikaambia mama yangu, maana amekufa na hata fufuka, tumzike. Kwa hivyo alikufa Thursday saa 10. Thursday saa 10, Friday tukatayarisha kila kitu. Saturday saa 2 tulimzika tukua watu 20 peke yake. Na hiyo mazishi kaisha, maana hatukutaka aibu, hata hatukutaka mchango. Hata ni wale walikuwa wananitumia mchango, nilikuwa na reverse. Nilisema mimi sitaki kuchangiwa juu ya sister yangu, nitatoa pesa zote na nitasimamia mambo yote ya mazishi. Sasa yule mwanaume alimuua yuko jela huko. Leo nimeona kwa kaseti na kwa TV wamejitokeza wasichana wengine 10 ambao aliwafanyia the same. Mombasa alifanyia wawili, Kisumu hapa Nairobi amefanyia wengine. Kuna msichana amejitokeza akasema ana post kwa Facebook akiwa mtu tajiri sana. Sasa wasichana wote wanamtaka, maana vile yako na pesa. And then akiwapeleka lodging, akiwapeleka hiyo B&B, akiwapeleka B&B anawanyonga, anawatolea kisu, alafu anawathreaten wampatie pesa. Sasa that's what happened. Hivyo ni vizuri watu wajue, kwa sababu mkitoka hapa mtakutana na mambo mengi, itawaharibu kichwa. Mtaambiwa sijui watu wa Kanyari wanakufa, ni normal. That's normal. Semeni amen. Imetokea, hiyo ilikuwa usiku. Hata mimi roho yangu ni mzito. Roho yangu ni mzito sana. Lakini sasa lazima nijikaze na nijitie moyo, kwa sababu kuhani hafai kulia. Na kuhani hafai kulia wengine wakilia. Watu wanakuja hapa wakilia juu ya mashida na taabu waombewe. Sasa wakikuta mimi na mimi ninalia hapa, semeni amen. Sasa walifanya, sister yangu makosa yenye alifanya ni kuamini mtu wa juu. Aliamini mtu wa juu na akaamini mpaka kulala na huyu mtu, wakalala na yeye, maana pale kulipatikana vitu za kupima ukimwi, condoms zilipatikana pale. Kwa hivyo walienda kulala, alienda kulala na mtu ambaye hajui. Alimwamini mtu na kumbe mwenye anaamini ni muuaji. Dunia leo unaamini watu, unawapea roho yako yote, baadaye wanapanga vile watakumaliza. Semeni amen. Sasa that's what happened. Alidungwa kisu ya mguu, na kuna mshipa inakuaga hapa, iko very sensitive, iko na damu mingi sana, na hii damu ina supply kwa roho. Kwa hivyo ukikata hiyo mshipa, damu inatoka nyingi sana. Sasa ilitoka mingi sana, akakosa damu ya roho, na alipokosa damu ya roho akaaga dunia. Na nimekwambia mimi sioni makosa ya sister yangu kukunywa pombe, sioni makosa ya yeye kuitwa date, kwa sababu yeye number one hajaokoka. My sister hajaokoka, mimi ndio nimeokoka. Semeni amen. Hajaokoka. Kama mimi ndio ningeshikwa kwa mapombe, basi kitu hiki, lakini my sister hajaokoka. Hajaokoka, yeye ni mtu wa raha kutoka zamani, yeye hajaokoka. Mimi ndio kuhani, hata watoto wangu wanaweza fanya vituko za aina hiyo, maana mimi ndio nimeitwa kama prophet, lakini wao hawajaitwa pengine. Sasa that's what happened. Na tukampumzisha siku ya Jumamosi, tukamzika. We are in mourning, tunaomboleza. Mama anaomboleza, hata mwenye tunahurumia ni mama. Tulimwambia mama asikubali kusoma hiyo kanisa ya shetani. Kanisa ya shetani ni ile unaoneshwa hauna dunia ingine utaishi, maana mtoto wako amefariki. Kaambia mama usikubali kusoma hiyo kanisa, maana ukisoma tutakuzika. Na mimi nikikubali kusoma hiyo kanisa ya shetani, hata singekuja ibada siku ya leo. Semeni amen. Singekuja ibada leo, lakini nimekuja ibada leo kwa sababu nimekataa kuamini dada yangu amekufa na ni mimi peke yake. Mtu amekufa duniani, hakuna mtu ataishi forever. Amekufa na miaka 24, mwingine atakufa na miaka 100, mwingine atakufa na miaka 10. Semeni amen. So
Hata kuna watu walikuwa wananiambia, pastor leo usiende kanisani. Nikamwambia hapana, I will go. Nitaenda kanisani kuabudu Mungu wangu. Siesta kuonesha Mungu ninakosa kukuabudu maana sister yangu amekufa. Wakati nilinunua shamba eka 100 nilishangilia. Niliponunua gari aina ya V8 Lexus nilifurahia. Wakati Mungu amekuwa akinibariki nimekuwa nikifurahia. Hata hii nitafurahia tu na nisemea asante Mungu. Semeni amen. Kwa hivyo jipatie moyo. Ambia jirani yako jipe moyo. Ambia jirani yako kwa sauti jipatie moyo. Hata hali ikiwa namna gani jipatie moyo. Huyu mwanaume alimake sure ameniulia dada yangu. Yuko jela saa hizi. Sijamuona lakini DCI wamemweka ndani yako huko ndani. Kuna msichana mwingine amejitokeza akasema alinyongwa. Na pia yeye akaambiwa aitishe pesa nyumbani. Akafanya the same. Kwa hivyo kama sio sister yangu huyu jamaa angeendelea kuua wanawake wengine the same. Lakini kwa sababu sister yangu anajulikana basi naamini hata huko jela hata waitoka. Semeni amen. Na hata weza kuua mwingine katika jina la Yesu. Hello. Wangapi walikuwa wameona kwa social media? Sasa watu watakwambia oh imeenda ikapanda. Kila mtu ana usiku wake. Huo ni usiku wa Kanyari. Ni usiku wangu. Usiku wa familia yangu. Wengine watakuwa na usiku wao. Wengine pia wakuwa na usiku wao. That's the world and that's the way it is. Kwa hivyo, mimi sina lingine la kusema. Nimesha kueleza. Vile sister angu alikufa. Alipata mtu katika dating. Inaitwa sijui dating what? Dating sites. Wale ile kuna mahali kuna kuwa na dating. I think dating site ya kukatiana. Msichana na ukatia, unamkatia namna hiyo. Munaona mapicha ya wasichana hapo, mapicha ya vijana. Watu wanatuma namba ya simu hapo, wanaambia tukutane, tukunywe kahawa, tujuane zaidi. Sasa hivyo ndivyo ilianzia kujuana zaidi, baka wakati waka wakuuawa. Baka wakati wakudungwa visu. Mtoto huyu alingangana kufika kwa mlango, lakini hata angeokolewa, lakini alipofika kwa mlango, alikuta ule serial kila kumbe, alipotoka nje, aliweka kufuri. Aka make sure wewe kufa huko ndani. Na haka make sure amemuibia pesa yake. Lakini tukasema ni sawa, tumeachia serikali, itaendelea na hiyo mambo huko mbele.